Mashindano ya mpira ya shule za sekondari kwa ushirikiano na Airtel. Airtel, Rising Stars. Hata baada kosa penalti, Joy Wafula wa Archbishop Mjenga alijizatiti na kufunga bao la kipekee dhidi ya Tartar kwenye muda wa ziada na kuibuka washindi wa kitaifa. Mechi iliyokuwa inategemewa na wengi ilikuwa ni finali ya wavulana kati ya Gikomoni kutoka Nyanza na Tononoka kutoka Pwani. Gikomoni walitangulia kuona lango la wenzao kupitia Pison Makori. Dakika tano baadaye Tononoka walijibu kupitia Mwenye Ali. Licha mvua ilionyesha, mshindi ilibidi apatikane kupitia mikwaju ya penalti. Ilikuwa ni fursa safi Gikomoni kunyakua ubingwa huu baada ya Tononoka kukosa nafasi mbili, huku Gikomoni wakipatika mawili zaidi ya wenzao wa Pwani na kunyakua ubingwa wa kitaifa kwa mara ya kwanza. Kwenye finali ya voliboli kwa wavulana shule ya upili Cheptili ilishinda Tetu 3-3 kwa moja kwenye mechi kukata na shoka na kutoa ubingwa kitaifa. Upande wa kina dada, tajriba na kukamavu kutoka kwa wasichana wa Malava iliwapa taji na kuadhibu Cheptili 6-3 kwa bila. The regional games, we played, we have practiced hard to us, for us to win. We played the same game and we win, and we are the number one in the regional game. We really beat all the teams 3-0. The tactics behind me, I think these girls have trained for quite long together. So some of them are represented Kenya outside, that is continental in Egypt. Washindi watawakilisha Kenya kwenye michezo ya Afrika Mashariki na Kati itakayofanyika Mbarara kule Uganda. Mashindano ya mpira ya shule za sekondari kwa ushirikiano na Airtel. Airtel, Rising Stars.